hivi tunavyozungumza miaka mitatu jeshi la polisi halina taarifa yoyote ya uchunguzi, hawana mtu anayemshuku, hawana mtu aliyemkamata, hawana mtu aliyemhoji kwa sababu ya watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana walihakikisha kwamba bunge, spika wa bunge Job Ndugai na naibu spika Tulia Ackson na katibu wa bunge Stephen Kagaigai walihakikisha kwamba wakubwa hao wa bunge sio tu hawaji kuniona hospitali, bali pia hawatoi hata senti kumi kwa ajili ya matibabu yangu. Ni watu wasiojulikana. Tuendelee. Si hawajulikani? Watu wale wasiojulikana walikuwa na uwezo na mamlaka ya kumkataza Rais Magufuli asiidhinishe pesa yoyote kwa ajili ya matibabu yangu. Kwa nini? Kwa sababu nina barua iliyosainiwa na katibu wa bunge Stephen Kagaigai, ikanukuliwa kwangu nikiwa hospitali Ubelgiji, na ikanukuliwa kwa spika Ndugai, na ile barua inasema hatutagharamia matibabu yako kwa sababu Rais Magufuli hajaidhinisha fedha kwa ajili hiyo kwa maandishi. Kwa hiyo tuelewane, ndugu zangu, hao watu wasiojulikana walikuwa na mamlaka mpaka ya kumzuia Rais Magufuli asisaini ile hundi mimi nikatibiwa. Sawa sawa, unaelewana? Wale watu wasiojulikana sio tu walizuia rais asiidhinishe matibabu, vile vile walizuia rais na spika Ndugai na naibu spika Tulia Ackson wasijue nilikokuwa kwa miaka yote niliyokuwa hospitali. Hawakujua niko Nairobi, ijapokuwa makamu wa rais alikuja Nairobi na mzee Mwinyi alikuja Nairobi. Hawakujua niko Ubelgiji, ijapokuwa dunia nzima ilikuwa inafahamu. Isipokuwa kwa vile watu wasiojulikana wana nguvu, spika wa kwetu na naibu wake na viongozi wa serikali hii hawakujua huyu Lissu amejificha wapi. Sawa. Na la mwisho, mnakumbuka, spika aliagiza kamati ya ulinzi na usalama ya bunge ifanye uchunguzi wa marisasi yale, wa shambulio lile. Baadaye haijulikani huo uchunguzi wa bunge uliishia wapi. Lakini kwa vile watu wasiojulikana wana nguvu na madaraka makubwa nchi hii, inawezekana kabisa kwamba ni wao ndio waliozuia bunge kuchunguza shambulio lile. Sasa tumshukuru Mungu kwamba njama hizi za watu wasiojulikana zilishindwa. Na mimi naamini zilishindwa kwa ajili ya maombi yenu, zilishindwa kwa ajili ya michango yenu, zilishindwa kwa ajili ya upendo wenu, na nawashukuruni sana. Sasa naomba sasa, baada ya kusema hayo yananihusu, au sio? Na nimesikia wanasema anatafuta huruma. Sasa hivi ukiumizwa ukahurumiwa ni makosa? Wanataka nani tu apate huruma kama sio huyo aliyeumizwa kiasi hiki? Haidhuru.